kati yao watu wawili kuna ile side iko na usito mingi na kuna ile side unaona pia iko na mambo mazuri ukichagua kama vile pia sisi kama wa Kenya tungependa kuchagua ile government iko sahi tunataka kurudisha tena so ningependa kumchagua huyo Hillary mimi natarajia Hillary ami I'm Nelson Deso and most probably nonelea Hillary atashinda because most probably ukiangalia her policies iko sawa compared to Donald Trump lakini ukikombea the ways of the policies za Hillary na Donald Trump most probably will go for the Hillary kwa majina naitwa Dulai Lida I'm a resident of Solo County and I support kama Mwafrika na support Hillary Clinton so ya maono yake because we have seen tumeona ya kwamba serikali ya Democrat hapo awali vile imefanya kazi wanaboresha hali ya maisha ya kila mtu unlike wale counterparts yao ya Republican mimi kwa maoni yangu mimi nasema na kama mkaaji wa Isiolo na support Hillary Clinton kwa sababu ya hiyo manifesto yake mimi nimefahamu vizuri na naelewa ya kwamba Democrat itasaidia wananchi na kwa sababu ya wao wanajumuisha kila raia hawabagui raia hiyo manifesto yao pia inakubali hata dini yote watu wote inakubali ukilinganisha na yule mgombea mwenza lakini mimi sasa na support Hillary.